You're watching KTN Prime. Thank you for staying with us. Let's now take a look at the day's sports news. Now, even with the uncertainty in the local football scene, Mombasa-based Kenya Premier League side Bandari FC has set targets for the soon-to-start season. The Coastal side acquired the services of 11 new players, including former Sofapaka striker Anthony Kimani and David Gateri. Gateri jumped ship from ASD Cape Town, and he is expected to give the team an edge this season. Bandari FC is hoping to improve its 13th place finish in the last Kenya Premier League season. The Coast-based team has been hard in training, and not even the sweltering coastal heat will slow the team down. With 11 new signings this season, head coach Twahir Muhideen is confident the team can rise and claim a top 8 finish in the league. Ningependa nifanye kitu Bandari hapa ambacho hakitasaulika hapa kaunti ya Pwani, ambacho tupate kombe fulani. Anthony Kimani from Sofapaka and Harambee Stars attacking midfielder David Gateri, who signed from ASD Cape Town in South Africa, are the team's major signings this season. Gateri, who played for Nairobi City Stars before leaving for South Africa, hopes that his experience will propel Bandari to great heights. Siwezi sema mimi na sichezi peke yangu, tunacheza wote, lakini mimi kivyangu nitaweza kusaidia team na nita work very hard to improve hiki kosi. Gateri says he was approached by other Premier League teams but picked the Coastal side due to their dare to dream attitude. Kwanza ni watu wanapenda kusaidia wachezaji wadogo waweze ku grow kuwa wachezaji wazuri, pia wana facility zile a professional player ana need. The side will this year be captained by goalkeeper Wilson Oburu, who is confident of a spectacular season. Na lengo letu kubwa kwanza haswa ni kuweza kufika katika nafasi nzuri nzuri za ligi, na tukiweza kupata kikombe yote majaliwa, lakini kwa sasa jambo muhimu najua kwamba tutajaribu kadri tuwezavyo, manake tuko kwa ligi, hatujakuja kuzindikisha wenzetu atuwaweze. According to the Kenya Premier League fixtures, Bandari will kick off its 2015 campaign at home against Muhoroni Youth. Lynn Washira, KTN.